Aya, bezi ringizi ya umbe wa mundo. Yes. Kana ambagume na lodei. Miwile ya mundo. Miwile. Onondo umbe zo. Yeah. Weze yuni ukona kene, tukaziona ndigeleze ndigele la na umogu ama vya Kenya waka ingola. Ya nondo mbya yuni umbe zo. Okay, ya nenezili ya kwa ineze, ene baloka hake zala. Ene wahane la na tukali presha. Mema kaya mamida ama uwa uu. You was the one with Yaga. Ah, with Yaga, no, Kelaga to Maga, Maiwa. Temondo, the limbo, we are now Mondome. Okay, they are moving to Ganito. We go, my mongo, who run their table. Mondozi, ni wale toko iko. Naweza gladi joge ya ziana iko. Zini maumbile. I did not about embe. You know not about embe. Na nondo ewa bigye ndo ela izo tembe ingi. Na gola. Ndive na zo goma na lolelembo. Sawa. You see the izu? Si olelembo. Yes. Oge dia raga mondo mongi ni mwadi mena moyo ana I. Waya onge ni mozio mo na gire ndatwa mama dawo. Si Si endosia modembo si no sio no sio kumela nela ona kabaka okola tena nondo ni wama na uthi no la wivo kutaka kulika eso okola mwambia ni si afike mutino wa mutwana so no sio kugesa gwithia ni wa mwelesia undu wa ubwa si wa sisa wakwa angu ni si mwambia ndoto wa mwana mwena ni ukie kumusio ka introduce na yo I munenga sati sati nge umia sati ba the atemetwa ndo yumeta ba mongo ko kwata kitimba yana mutau Kevani kukoloka kolo tene. Kutaya kwa sakuwa na kiendo chuna kumbe nda chenda. Yes. Ake wa hati ya mwenye nabu. Kena na uwa hake sana mwelezi. Kukesoo kili wako mere na ake